mpendwa popote pale ulipo ninakualika tena kwenye chaneli yetu kwa jina la yesu kristo ili uweze kupokea neno hili ambalo naamini kwamba litakuchenga kwenye maisha yako ni bora kwa kila mtu ambaye anamwamini kristo na anadai kumfuata kristo ajaribu zaidi kuweza kuelewa bibilia na kuweza kuelewa mambo fulani a, kwenye bibilia ambayo yatakufaa kwenye maisha yako naamini maisha ya sasa na ya baadaye sana sana tukiwa tunaishi duniani kuna neno ambalo ningependa kuzungumza nawe leo ambalo limepatikana kwenye kitabu cha yohana 19 mstari wa 30 ni jambo ambalo limehubiriwa na wengi karibu kila kanisa na especially sasa wakati tulikuwa tu, tunapita tuna kwenye kipindi cha easter wengi wananirudia sana neno hilo kwamba yesu akasema imekwisha neno hili mara nyingi watu wanapohubiri wana wanasema ile ambayo yesu alikuwa anamaanisha ni kazi ya kuokoa mwanadamu lakini imenikumbusha miaka michache iliyopita miaka kama kumi na nane nikiwa kwenye chuo uh, cha mafunzo ya kibibilia nakumbuka profesa ambaye ningependa kumnukuu anaitwa profesa mgerwa alizungumzia neno hili mchana kwenye darasa neno hili kwamba imekwisha akatuambia kwamba neno hili lilikuwa sana sana linatumika kwenye sehemu tatu na neno hilo nakumbuka vizuri akiongea kwenye kiunani alisema lilikuwa ni neno uh, ambalo likua ni, ni, ni neno la kiunani tteresta akasema neno hilo lina, linatumika kwenye sana sana kwa wayunani lilikuwa linatumika kwenye sehemu tatu sehemu ya kwanza lilikuwa linatumika kwenye mazingira ya kibiashara likiwa na mahana kwamba deni limeshalipwa kwa ukamilifu na pia nakumbuka vizuri akisema kwamba neno hilo pia lilikuwa linatumika kwenye maeneo ya kifita likiwa na mahana kwamba vita been won kwamba tumekuwa kwenye vita na tumeshinda vita na kwenye sehemu ya tatu lilikuwa sana sana linatumika kwenye mazingira ya kotini wakati mtu ana kesi pale kotini na kesi sentence ikakatwa vizuri na kesi ikaisha vizuri kwa hiyo neno hilo it is finished au imekwisha lilikuwa lina, linatumika kwenye sehemu hizo tatu kuashiria kwamba deni limelipwa na pia neno hilo lilikuwa linamaanisha kwamba sentensi imepitishwa na kesi imekwisha na kwenye sehemu ya tatu lilikuwa na mahana kwamba vita imekamilika kwa hiyo wakati kristo alisema imekwisha alikuwa na mahana kwamba kulikuwa na deni ambalo mwanadamu alikuwa anadaiwa na mara nyingi tunaposema kwamba deni amelipa kristo atuulisi ni nani alikuwa analipwa ni nani alikuwa anadai maana ili deni liweze kulipwa lazima kuwe na mtu wa kudai kwa hiyo ukweli ni kwamba shetani alikuwa anadai deni na, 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 na deni ambalo alikuwa anadai alikuwa anataka alipwe kwa njia ya damu kwa hiyo yesu alipoona ile damu imetoka akasema deni limelipwa kwa hiyo shetani alikuwa na mdai mungu lakini kupitia kwa yesu mungu akalilipia deni nasi tukanunuliwa na pia ukweli ni kwamba kulikuwa na kesi ilikuwa mbele yetu na kulikuwa na hukumu ndio maana ukisoma warumi nane nasema sasa hakuna hukumu kwa walio ndani ya yesu kwa maana kulikuwa na hukumu lakini kwa neno lile kristo alisema imekwisha ile hukumu ikapitishwa nasi ambayo tulikuwa mateka sasa tukawa huru na kwenye upande wa kivita najua shetani alikuwa anatupiga vita lakini ile vita yote alikuwa ameweka juu yetu nayo pia ilishindwa sasa sisi tukiwa hapa tukiwa ni kanisa la kristu tuelewe mambo haya matatu kwamba hatuna deni tena na shetani na pia kwamba hatuna kesi mbele yetu there is no judgment we are in the lord if any man be in jesus christ is a new creation tuko katika ulimwengu mpya tuko kwenye dunia mpya hakuna kesi juu yetu na what makes me more happy ninapokumbuka mambo ya profesa mgerwa what makes me aoap ni kukumbuka kwamba teterestai maana yake ni kwamba hatuna deni kwa hiyo ukimwona shetani karibu nawe anajaribu kudai kwamba uko na deni mkumbushe amelipwa mkumbushe kwenye msalaba amelipwa hatuna amena, wi, hatuna deni hatuna deni na dunia hii ambayo alikuwa ameichukua, ukweli ni kwamba imeripiwa my god and my father doesn't hold the devil anything nobody holds him anything in fact as a matter of fact if ukiona shetani na mapepo wake popote pale just understand they are loitering around illegally command them to leave ukiona shetani na magonjwa yake mwamulisha aende because is i is not supposed to be around he is illegal ukimsikia anasema kwamba ukona kesi utakuja kuhukumiwa mwambie that is wrong because the advocate pro the judgment and we have, we have atuna kesi ukimuuliza wakili yesu atakwambia kesi imelipwa kwa hiyo neno lingine ni kwamba shetani anajaribu kutuambia kwamba atatushinda <laughs> ukweli ni kwamba tulishashinda the pato belong to god and as i speak it is fully won kwa hiyo ukiwa pale nyumbani umestarehe uh, labda umetiwa uoga na watu wakumbushe na waambie kwamba yesu alisema imekwisha kwa hiyo hakuna deni wala hatuna kesi atuko tena chini ya vita and any time tuko na authority tuko na authority yesu alisema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni the church of jesus kanisa la kristo liko na authority ya kumwamurisha shetani and actually actually mtu wa mungu reo hii nikiongea shetani afai kuonekana duniani mahali pake ni kusimu ambayo ni chera ilitengenezwa na mungu kwa hiyo ukimwona anajidaidai hapa mwamurishe yesu alisema if you see him command him and his demons force him to leave, We force him to leave so sisi ndio wenyeji wa hapa na hapa ni kwetu hapa ni mali ya baba yetu sisi ni familia ya baba yetu atakayekuja kudai huyo sasa ndiye muonko na anafaa kumalizwa kwa jina la yesu nakuombea mema kama labda ulikuwa umewekwa na shetani chini ya mambo yoyote hamka uondoke na be very happy, be very very happy you you are not a prisoner anymore you have no debt anymore to pay you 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 have no judgment ahead of you you are a child of god walk in liberty and god bless you have a wonderful time ahead of your life and may god release the blessing and the grace of our lord jesus upon your life in jesus name